ODM party leader Raila Odinga has questioned political leaders of utterances that could spark tribal divisions in the country ahead of the general elections on 9th of August. Atutaki ubaguzi. Ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kirangi, ubaguzi ya kidini, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kiumri, hayo yote atutaki. The ODM leader, who was addressing faithfuls at St. John ACK in Kabete, Kiambu County, said his handshake partner, President Uhuru Kenyatta, was keen to ensure that all Kenyans enjoy peace across the country. Tunataka kuheshimu na kupenda wa Kenya wote. Na kila mkenya naweza kuishi upande yote katika taifa letu. Bila kutafuta ruhusa kwa mtu mwingine. Mkikuyu anaweza kwenda kuishi kule Eldoret akae kama Mkenya huko. Na Mluhia anaweza kuishi huko Nyeri kama Mkenya. This comes after Meru Senator Mithika Linturi allegedly uttered remarks bordering on hate speech at an Eldoret UDA rally on Saturday, causing an uproar from a section of leaders from the rival political divide who called for his prosecution. Wa Kenya wote katika taifa letu watakuwa salamu. Na hapo Uhuru Mugaya Kinyata mwenyewe hawezi ku compromise. Na baba akija hapo akuna mchezo. The former Prime Minister, who was flanked by various leaders affiliated to the handshake, also paid a visit to the mothers of political prisoners at Kibichiku in Lower Kabete, where he promised to recognize them as Kenya's second liberators if he rises to presidency in the August general polls. Raila also seized the moment to castigate Deputy President William Ruto's wheelbarrow politics, saying UDA was belittling the youth. He, however, promised that his government would create reasonable jobs for the youth, who majority remain unemployed. Hiyo hata safari kama hawezi kufanya. Sawa? Sio? Hiyo ni mali ya umma ambayo ameiba. The ODM brigade blamed looting of the public coffers by a section of leaders in the government for the ravaged status of the economy and the rising cost of living. Wanatangatanga wanasema baba anadanganya watu. Ati hakuna pesa. Hakuna pesa. Ati handout hapana. It is not a handout. It is a necessity. It is a social protection fund. Sasawa. Sasawa. Na mimi kama Raila Amolo Odinga. Nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Tukiwa na Kibaki. Najua pale pesa iko. Reiterating that it will be his core business to restore the dignity of Kenyan lives. Give us in minor, K24, Nairobi.